So manzi kwa hii albamu yake mpya nimeona amefanya na wasanii wawili wa UG. Kuna Femaker, by the way, Femaker ni msanii na mkubwa. kuna bado kuna Akaboyka anateza sasa, so mimi sikuwa bado kuna naikajua by the way, but vile nimfanya nimsikia vinyo boy amefanya pale kwa hiyo ngoma yao ya Sorora. Manzio Sorora, manzio song walai wazee, kama mjacheki hiyo song ya Sorora, manzio song ni nom. Alafu bado kuna huyu madamu wa SA. Huyu anaitwa Kelly Kumalo. Manzio dem, kwanza Sibaki. uliona picha yenye ilipo kwa meka yake, mtu wangu huyo dem ni model, mtu wangu, hiyo picha wachana nayo. Alafu akaenda pia wapi, Jamaica, legend himself. Mike na Jones Kill msee ajai fanya korambo na in African. Ajai amefanya pose. Eh, lakini msee umejaribu man. Pose manzi, hongera sana. Good work. Kuna story yake pia, me appreciate. By the way, ngoma yake imeanza na ku appreciate mama. Hakuna kitu nzuri kama ukisha appreciate mzazi. Alafu msee mimi umpenda ngaju anakuanga mtru. Una kama unaota vile unakutanga hidha, ana joke joke. Yeah, at least anakuwa yeye. Unaona? So kuna kufikira hii hii album. All the songs are my favorite. Ngoma zote ni favorite. Sasa the thing, mimi kwanza, lakini mimi niko na vita na yeye. Manze nilifanyanga challenge ya hii tupewe pombe TikTok. Manze ipo shida ni nini? Manze ati sauti imemutiwa. Ala. Mimi na shindo ni nini bana? Sasa naona kuna mlevi mpya. Kuna mlevi hapa na lakini ni mlevi wa katuvia. Sasa mimi niko na hii kijiko. Na hizo ni niko na hii kijiko. Nataka msikize hapa. In the big reveal ya Poze. Acha sikie. Ushaitupa kijiko kwa sufuria. Ngoja. Hapo ushaitupa kijiko kwa sufuria. Ushaitupa. Ngoja muda. Wewe usiko nyumbani, chukua kijiko na sufuria. Ushaitupa kijiko kwa sufuria. Listen. Ku. Mzee Pose, mzee hapo unajaribu kutuambia nini Pose? Lazima kirudio. Pose, unajaribu kutuambia nini? Ati ushaitupa kijiko kwa sufuria. Wewe sauti umesikiaje? Hebu a moment. Pose. A moment of silence. Na mtu alitumbukia mahali. Kijiko kwa sufuria. Kwa sufuria. Pose, unajaribu kutuambia nini? Hivyo ndio kitu ya kwanza nilisikia alipo nipatia. Nani? Nani alipea Pose? Unafikiri chenye nafikiria? Mimi nafikiria lakini sitaki. Unafikiri chenye nafikiria? Wacha tungo, wacha tungo je stoke na wenyewe. Wacha tusikie kesho menene. Sipendi kubonga chwe madem ni mesosi. We? What? Sipendi kubonga story ya madem ni mesosi. Munaelewa kusosi? Kukura. Okay, tuendelee. Lakini cha kukuliwa ni mingi. The first time alinipatia. Alipewa nini? Sipendi kubonga juu ya madem ni mesosi. What? Lakini wewe umekuwa mchinga. Ati? Damn it. Mwanaume mchinga anaweza fanya anything for fame. Anything for relevance. Lakini mimi nikienda kuangalia all this story, Pasa hii nini kitu amefanyikiwa rap? Do you think what I'm thinking? Pasa, Pose. Na bado kuna stories zingine. Bado hii wiki imekuwa na mambo mingi sana. Kuna post mingi sana Pose. Hata kuna post Pose aliyekanga pale kwa age yake, alafu akarudi akaderate. Akaedit. Eh. Tunajua lakini mafans wako nayo. Okay, watu wengi wamekamua hiyo story, sisi tutaiongelea. Tutaiongelea. Watu washa kina BT jua wameongelea vizuri kabisa. So sisi hatu hate. Sisi hatu hate. Ni vile tu tunafanya review. Sikiza. Yeah. Mafisi. Etushtumi maze. Mwanaume mjinga anafanya anything for relevance. Yeah. Pia ku expose mimi kwa mafisi. Who is that? Ni mwanaume mgani huyo? Mnafikiria aje? Hebu si hapo kwa comment section, Mnaweza. Manze mnaweza tuambia hapo, Sisi hatuongei. Mnaweza tuambia hapo chini, mtuambie ni mwanaume mgani huyo? Na tena nani huyo alipea Willy Pose? Unadhani ni nani? Willpool amekuwa akisema aje before hata story hii wiki ianze. Willpool, yani tangu hii wiki ianze, Willpool amekuwa tangu last week.
amekuwa akisema kuna siri, kuna kitu anajua na kuna, na amekuwa akisema, nakumbuka alianza, ilianza hivi story ya kaja jina ya mtu. Eh, kuna song fulani alifanya. Ehe. Unaona yenye aliachilia hivi ilikuja after ameachilia yenye kwenye wakiwa na Queen before album. Eh, ilikuja before album, eh, ndiye akarudi saka achilia yenye kwa na Queen P. Achilia. Kuna hiyo story yote hapo. Hiyo story, story ya ngoma akatupatia pressure, akatupatia album. Yeah. Sasa kuna big reveal. Yeah. Okay. Let's okay, wait. If you know, you know. Ila shi umena yene. Mm-hmm. So, guys, I think wacha isho ifike hapa juu tukiendelea hivo. Hii tangi itaja, karibu ija sasa, imefika hapa. So, round 2 tukikuja, tutajaziria. Alafu ikisha aja, tunaemte. Tunaemte, tuanze tena upia. So, guys, thank you for watching. And see you on the next one. Bye bye. Adios. Muchachos.